يعقوب خيال يسوع akawaambia chakula changu ndicho hiki ni atende mapenzi yake aliyempeleka nikamalize kazi yake hamsemi bado miezi minne ndipo yaje mavuno tazama mimi nawaambia inueni macho yenu mtazame mashamba ya kuwa kumekwisha kuwa mekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na akusanyaye matunda kusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate furahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mji ule nimeruka mstari 39, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipokwenda walikuwa ni walipomwendea walimsihi akae kwao, na yakakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia mwenyewe tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Mungu alibariki neno lake. Yesu alikuwa anatoka Yerusalemu anarudi Galilaya au anaenda Galilaya, na kilichomtoa Yerusalemu au kilichomtoa Uyahudi ni kwamba habari zilienea na kuwafikia Mafarisayo kwamba Yesu anawafanya wanafunzi wengi na kuwabatiza, lakini Biblia inasema Yesu mwenyewe hakubatiza isipokuwa wanafunzi wake. Yesu hakubatiza watu kwa maji, kwa sababu ubatizo wa maji Yesu haufanyi na uwaachie wachungaji. Yesu anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akachagua njia ya Samaria katika kurudi Galilaya au kwenda Galilaya, akapitia katika mji wa Sikari na katika kisima cha Yakobo ambacho Yakobo alimwachia Yusufu mwanaye. Na kwa kweli kwa mchana Yesu alikuwa na kiu, akaketi kisimani vivi hivi, na muda huo akaja mwanamke wa Samaria kuteka maji. Yesu akaanza kuongea na yule mama, akamwambia naomba nipe maji ninywe. Mama akasema, wewe ni Yahudi, mimi ni Samaria, tuna mahusiano, kwa nini unaomba maji kwangu? Yesu akasema, ungejua karama ya Mungu na ni nani anayeomba maji kwako, ungelimuomba yeye akupe maji, maana mimi nina maji yaliyo hai, ukinywa hayo yataondoa kiu, na kama utakuja tena hapa utaka maji. Yule mama akasema, una kitu cha kuchotea maji? Unawezaje kupita kunipa maji ya uhai? Baada ya mazungumzo, hatimaye yule mama akamwambia Yesu, basi nipe hayo maji ninywe. Yesu akamwambia, nenda umwite mumeo. Na yule mama akasema, sina mume. Yesu akasema, umesema vyema, huna mume, umekuwa na wanaume watano na hata yule naye sasa si mume wako. Hapa umesema kweli. Yule mama akashangaa kuona Yesu amejuaje kwamba ana wanaume watano, maana hata wanaume watano hawajifahamu. Maana huyu yuko Chalinze, huyu yuko Mbagala, huyu yuko Kigamboni, huyu yuko Mwanakoto, huyu yuko Magomeni, huyu anakuja Jumamosi, huyu Jumanne, huyu Alhamisi, huyu Ijumaa, hawajuana. Lakini Yesu amejua, na kwamba mwanaume aliyenaye sasa ni mume wa mke mwingine, yeye anamchukua. Yesu anamwambia, tarudi naye sasa, si mume wako. Kwa neno hilo mwanamke aka ingiwa na hali ya kuanza kuhisi kwamba Yesu huyu tunaeneza naye wenda ni nabii. Ndipo mwanamke akaacha mtungi wake akaenda mjini. Wanafunzi wa Yesu wakarudi wakamwambia, rabi, uje ule, mama alienda kununua chakula mjini. Yesu akamwambia, mimi chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Chakula cha Yesu kinafanya mapenzi ya Baba. Akawageukia wanafunzi akasema, tazameni, ninyi hamsemi baada ya miezi minne yaje mavuno au kipindi cha kuvuna, lakini mimi nawaambia mavuno yapo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye siku 100 za mavuno.
Na lengo letu ni kumtetea Mungu mwanadamu, watu wake walio dhambini. Na tumeazimia kumtetea nia kwa gharama yoyote ile kwamba tutahubiri, tutatangaza, tutashuhudia habari njema, ili wale walio gizani waweze kuipokea nuru, walio dhambini waweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Andiko hili au mstari michache nimesoma, na habari hii nataka niilete kwako kwa lengo la kukuhamasisha katika hii kampeni ya siku 100 ya mavuno makuu. Jambo tunalofanya ni jambo la kimungu, na Mungu anapendezwa na kazi hii. Kwa hiyo tuko hapa kukuhamasisha, kukumotivate kwamba endelea na kampeni hii ya mavuno. Fanya kila kilo ndani ya uwezo wako kuhakikisha wenye dhambi wanaokolewa na wanakuja kwa Yesu. Nataka nitoe taarifa kwako kwamba dunia tulionayo sasa, wakati tulionao, ni wakati ambao watu wamekata tamaa sana kwa sababu ya mwelekeo wa ulimwengu tulionao. Habari tunazosikia kwenye vyombo vya habari, habari tunazoziona kwenye televisheni hazionyeshi tumaini, na zinaashiria mwisho na kuonyesha wazi kwamba dunia haina tena nafasi ya kumsaidia mwanadamu. Leo hii thamani ya mwanadamu imekuwa sawa na mnyama, tena labda hata mnyama ana thamani kuliko mwanadamu. Watu wanachinjwa kama vile mtu anachinja kuku. Si tu unafanyika nchi ya Tanzania, hapa ndani ya Tanzania tumesikia iliyotokea Mwanza, tumesikia iliyotokea Tanga, hata kwenye nyumba za ibada watu wanaingia kumwaga damu. Mwanadamu amekuwa ni kama kuku, kwa sababu watu wamekata tamaa, hawaone sababu ya wewe kuishi wala hawaone sababu ya wao kuishi. Tunasikia na tunasoma na tunaangalia kwenye taarifa za habari watu wakijilipua mabomu, mamia na maelfu ya watu wanakufa mpaka nchi zilizoendelea. Leo hii kuna wakimbizi wa milioni, kiasi ambacho baadhi ya nchi za Ulaya zinaona zitenge na Umoja wa Ulaya ili zipewe jukumu la wakimbizi. Uingereza alitoa kwenye jukumu la kupokea wakimbizi kwa kujitenga na EU, asiendelee kuwa na Umoja wa Ulaya, maana atapewa wakimbizi na yeye hana uwezo tena wa kuwapokea watu waliotoka makwao. Kwa hiyo wamepiga kura ya kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Na sio tu Uingereza, nchi nyingi zilizo na maendeleo na zenyewe leo zinashindwa, zinalemewa, zinakimbia jukumu la wakimbizi. Na wakimbizi wako kila mahala, Afrika, Asia, hata Ulaya kuna wakimbizi. Lakini si hivyo tu, magonjwa yamekuwa mengi mno. Leo wanapambana na Ebola, hawajakamilisha kutibu Ebola, unaibuka ugonjwa mwingine Zika. Wamama wanatoka wanazaa watoto wenye vichwa vidogo. Tunasuluhisha nini? Linazaa nini? Vita kila mahali, umwagaji damu kila mahali. Serikali za nchi zina mitaidi ya kini kufanya uchumi kuwa mzuri, lakini katika juhudi yao ili kuleta ustawi kwa watu wao, ndio hali ya uchumi inazidi kuporomoka. Hakuna maadili leo. Wanaume wanaoa wanaume wenzao, wanawake wanaoa wanawake wenzao, watoto wa umri mdogo wanabakwa. Unyanyasaji na ukeketaji, viungo vya watu vinauzwa kwa ajili ya uharibifu uliopo ndani ya dunia. Kuna vilio kwenye ndoa, kuna vilio kwenye familia, watu wana mahali pa kushika. Tumaini la dunia limetoweka, kila mtu anajua yatimilie wapi. Masikini wanalia, matajiri wanalia, mwenye fedha wanalia, wasio nazo wanalia. Unaona mtu anatembea na gari nzuri, lakini kumbe ni mtu mwenye kilio kikubwa moyoni. Mtu anaweza kaa kwenye mji mzuri,
na nyumba nzuri lakini na kilio kikubwa moyoni kwa ujumla wake dunia imeshindwa kumsaidia mwanadamu watu wenye ufahamu na wenye akili leo wanasoma alama za nyakati kwa wakati tulionao tumaini pekee ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na ndio maana watu wanaotoka leo tena kwa wingi kwa sababu watakosomi wameona elimu iweze kuwasaidia hata matajiri wameacha kutegemea pesa zao wakuu na watawala wa nchi nao wameona mamlaka inawasaidia wote wametafuta majibu na wameona jibu la kudumu na jibu la kweli liko tu kwa mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti wagonjwa wanamkimbilia wenye shida wanamkimbilia wenye vilio wanamkimbilia na ndio maana kanisa la Magomeni bila kuhesabu gharama tunamtangaza Yesu kwenye vyombo vya habari kwenye redio kwenye TV kwenye magazeti haijalishi tunalipa kiasi gani tunachojua jimbo la Tanzania jimbo la wanadamu halipo kwenye fedha halipo kwenye serikali halipo kwenye siasa jimbo pekee liko kwa Yesu ndiye jibu sahihi na wakudumu na watu wote dunia leo inalia wanadamu leo wanalia hata wazungu wanalia hata waasia wanalia hakuna anayeweza kusimama mwenyewe watu wote wanataka Mungu huu ni wakati wa mavuno huu ni wakati wa mavuno ndio maana tunapaswa kuvuna kwa sababu dunia imeshindwa aliyebaki tu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo huu ndio ukweli na hatuwezi kukana hakuna majibu tena sayansi imeshindwa imetupuzea wanauchumi wameshindwa madaktari wameshindwa kila mahali hakuna jibu wanasoma na kusoma wanatatua tatizo hili linakuja hili wanazuia hili linatokea hili leo kuna neno moja kwa ardhi kuna mafuriko kuna tsunami kuna namna nyingi za uharibifu mataifa yanaendelea yanakufa na vimbunga na mafuriko haya yanatokea katika kipindi cha masika kipindi hiki nchi zinaangamia kwa maji nchi zinaangamia kwa maji kwa mabomu ni kilio Korea ni kilio China ni kilio Japani ni kilio Amerika ni kilio Uingereza wanataalamu wote wana vifaa vyote vya kukamata maadui wameweka alamu kila kona lakini ndani ya alamu mabomu yanalipuka ndani ya alamu watu wanakufa sayansi imefeli elimu imeshindwa amebaki mwanaume mmoja anaitwa Yesu ndiye tunayemhubiri ndiye tunayemtangaza ndiye tunayemnena ndiye jibu lako ndiye jibu lako ndiye msaada wa mwisho na ndiye msaada pekee kwa wanadamu Yesu ndiye msaada wako Yesu akitoka Yerusalemu Uyahudi anaenda Samaria anaenda Galilaya anaingia mahali kwa Yeriko mji wa Sikari anaketi kisimani mwanamke Msamaria anakutana naye nataka niongee mambo mawili tu pale kwa habari ya mavuno kuna mambo mengi tunaweza kuongea lakini kwa sababu ya muda niongee mambo mawili tu jambo la kwanza ni habari ya huyu mwanamke Msamaria mwanamke Msamaria Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mwenye tabia zisizo nzuri kwa jamii maana Yesu alimuuliza na kumtaka lete mume wake na huyo mama akasema sina mume na Yesu akamwambia umesema kweli huna mume umekuwa na wanaume watano na hata wewe naye sasa si mume wako nataka niwaulize kanisa mwanamke mwenye wanaume watano kwa wakati mmoja huyo utamwitaje leo how do you call such a person mwanamke mwenye wanaume watano kwa wakati mmoja kama alikuwa Dar es Salaam wewe unamwita nani kahaba huyu mwanamke alikuwa kahaba hata wanaume watano walionao sio waume zake wengine ni waume wa watu wengine alisababisha ndoa za watu zivunjike alisababisha baadhi ya wamama wasipate huduma za waume zao
alisababisha watoto wasipate elimu maana alikuwa kipola waume za watu. Sasa huyo mama angekuwa anaishi leo na amepanga nyumba moja na wewe, wewe uko chumba upande huu, yeye uko chumba upande huu, hapa Magomeni, na wewe unajua tabia zake, ni wangapi wetu wangeweza kumkaribisha mwanamke wa jinsi hii kwenye sisi group yao? Ni wangapi wetu wangeweza kuongea na mwanamke mwenye tabia ya jinsi hii? Mimi nina hakika kwa jinsi ninavyofahamu watu wa Mungu, huyu angekuwa gumzo, huyu angetengwa, angeonekana hafai wala hastahili hata kuishi kwenye nyumba moja na mlokole, wala asingepata salamu yetu, maana ni mchafu. Na kama angethubutu kuingia kanisani, mama ambaye anamfahamu angejitenga naye na angeamia mahali pengine, na angemwambia mama ni jirani na yeye ameingia kaaba. Wanawake wakae vizuri na waume zao, wakianza kumnyoshea vidole na kumbagua na kumnena vibaya kwa sababu ya mwenendo na tabia zake. Hii ndiyo ninavyofahamu. Ikiwa mtu kanisani amekosea, watu wanamtenga, watu wanakaa naye mbali. Ni mara ngapi mtu mwenye tabia mbaya kama ya huyu mama ambaye anafahamika mji mzima anavunja ndoa za watu? Yesu ni Bwana wetu, mtakatifu kuliko watakatifu wote, mwenye haki kuliko wenye haki wote, alijua fika tabia za huyu mama. Maana Biblia inasema Yesu alimwambia na wanaume watano, na akaambia naye sasa zile wako. Huu ni ushahidi kwamba Yesu alijua kuwa huyu mama ni kahaba. Lakini Yesu ni mtakatifu sana, na Yesu ni mwenye haki sana, ambaye kiongozi wetu sisi hakumtenga, badala yake akaenda kukaa naye, wakaanza mazungumzo. Nini tunajifunza? Kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na alipopotea kutoka mwenye dhambi, hapo ndio mlokole anayo kazi ya kufanya. Na alipopotea kutoka mwovu, hapo ndio Mkristo anayo kazi ya kufanya. Hakuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hakuja kwa ajili ya wenye afya, alikuja kwa ajili ya wagonjwa. Wakiwepo mwenye dhambi, hiyo ndio kazi namba moja uliyoitiwa. Na Yesu akasema, ninyi wanafunzi mmeitwa kufanya kazi, na kwenye kazi hiyo mtalipwa mshahara. Na toa wito katika kanisa hili kwamba wakati wa mavuno ni sasa. Wenye dhambi ndio tena tunaishi nao majumbani, tunaishi nao kazini, tunaishi nao kwenye biashara, wapo mashuleni, ni majamaa zetu, ni rafiki zetu. Badala ya kuwatenga, badala ya kuwabagua, badala ya kuwakimbia, tuwakaribishe kwenye nyumba zetu, tuzungumze habari za Yesu. Wanamhitaji Yesu, wana njaa na Yesu, wana kiu na Yesu, wamechoka na dhambi, wamechoka na dunia. Hakuna jipya kwenye dunia. Wamegundua kwamba hizi nyakati za hatari, hawataki kuitegemea dunia, wala kuhitaji wewe na mimi kuwahubiri Yesu. Lakini leo wengi hatujishughulishi na hawa, tunawaona ni watu najisi, kana kwamba uokovu wetu tumeupata kwa matendo yetu wenyewe. Nataka nikukumbushe, umeokolewa kwa neema. Hata kama ulikuwa na dhambi kama huyo mama, bado dhambi hiyo ndogo ingekupeleka jehanamu. Mungu anataka baada ya wewe kuokoka uifanye kazi. Our primary job ni kuhubiri Injili. Kama uliajiriwa na serikali, kama uliajiriwa na kampuni yoyote au taasisi yoyote au mtu binafsi, tayari wewe uliokoka ulishaajiriwa na Bwana. Unayo ajira na unayo kazi ya msingi na ya kwanza. Kazi yako ya kwanza na ya msingi ni kuwaleta wengine kwa Yesu. Ukiwa pale ofisini unamwenye dhambi, waubiri waokoke. Pale shuleni unamwenye dhambi, waubiri waokoke. Pale nyumbani mtaani kwako unamwenye dhambi, pale sokoni ni jukumu langu, ni jukumu lako. Ingia na dhambi yoyote, kuhakikisha mwenye dhambi mmoja anatubu. Hawa wenye dhambi ndio Yesu aliwafia. Hawa wenye dhambi
ndio Yesu alikuja kwa ajili yao, na moyo wa Mungu unawataka hao waifikie toba. Na wewe umeokoka, amekuacha duniani ili uifanye kazi yake. Siku ukifa atakuuliza kazi uliyoifanya ni ipi. Wapenzi, tutaulizwa. Paulo anasema kazi zetu zitapimwa, tena zitapimwa kwenye moto. Kama kazi yako inateketea, basi wewe una faida, lakini kazi yako ikisimama, Bwana atakuja mtumwa mwema na utapewa mshahara, yaani taji ya uzima. Natangaza tumeacha duniani tufanye kazi. Tunayo kazi ya kufanya. Baba, unayo kazi ya kufanya. Mama, unayo kazi ya kufanya. Mimi ninayo kazi ya kufanya. Kazi namba moja na ya msingi ni kuvuna roho zilizo dhambini, ni kuhubiri sokoni, kuhubiri barabarani, kuhubiri shuleni, kuhubiri mtaani, pale nyumbani, kwenye radio, kwenye TV, kwenye magazeti. Hubiri injili, hubiri injili. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza na ya msingi ya wababa, wa mama, vijana, mabinti, wazee kwa watoto. Kila mwamini anayo kazi ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Naweza ukatoa pesa yako ikahubiri, watu wakahubiri. Pesa yako ikawapeleka watu kwenye TV, ikawapeleka watu kwenye radio, wakahubiri, watu wakaokoka, umehubiri pamoja nao. Wakasafiri kwenda huku na kule, wakahubiri, watu wakaokoka, umehubiri pamoja nao kwa pesa yako. Hii ndio kazi ya msingi ambayo kila mwamini ameitwa kuifanya. Nasema kwa moyo wangu wote, na ninanawa, maana nina hakika utaulizwa. Nina hakika ya milele Mungu atakuuliza kabisa siku unaposimama mbele zake, ulifanya nini? Kazi niliyokupa uliitimiza vipi? Yesu anasema nilikuja kuifanya kazi ya Baba, na kazi yake ndio hii, kuwahubiri watu waokoke, kuwavuna watu walioko dhambini. Akasema hiki ndio chakula changu, maana nimekuja kwa kazi hii. Na wewe uliyeokoka umeachwa duniani, hii ndio kazi ya msingi uliyopewa. Hii ndio kazi ya msingi uliyopewa. Mama Msamaria, Yesu alimwendea bila kujali uovu wake, maana hitaji la mwanamke huyu lilikuwa ni Yesu, lilikuwa ni Mungu. Watu waliomwona kwa nje waliona ni kama hana hitaji la kiroho, ni kama tunavyoona wengine leo kwa sababu ya mafanikio ya kimwili, fedha, mali, heshima, elimu, tunafikiri kana kwamba hawahitaji mambo ya rohoni. Madaktari wanamhitaji Yesu, mainjinia wanamhitaji Yesu, mawaziri wanamhitaji Yesu, wabunge wanamhitaji Yesu, wakulima wanamhitaji Yesu, walimu wanamhitaji Yesu, walinzi wanamhitaji Yesu, wafanya biashara, wanafunzi, kila mtu ndani yake anahitaji la Mungu. Wewe waambie habari njema. Yesu alialikwa kwenye nyumba ya Simoni mkoma Farisayo, akaandaliwa karamu. Akiwa mezani, akaingia mwanamke akaanza kumgusagusa Yesu miguuni na kichwani na kumiminia mafuta ya parfyumu. Simoni mkoma akahuzunika moyoni, akajihoji akasema, laiti huyu angekuwa nabii angelimjua huyu mwanamke anayesimama mbele yake na kumshikashika ni wa namna gani, akifikiri Yesu ajue. Yesu akamwambia, Simoni, ninalo neno nataka niseme. Simoni akasema, sema. Akasema, kulikuwa na wadeni wawili kwa mtu mmoja anayewadai. Yule anayewawia huyu milioni 50, huyu milioni 1, aliwasamehe wote kwa wakati mmoja. Nataka nikuulize Simoni, katika hao ni yupi atampenda zaidi wanawake, ule aliyesamehewa milioni 50 au milioni 1? Simoni akasema, yule aliyesamehewa nyingi. Yesu akasema, umejibu vyema. Huyu mwanamke unayemwona hapa ametenda dhambi nyingi, amesamehewa nyingi, ndio maana amependa zaidi, lakini uliosamehewa kidogo apende zaidi. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba yule mama ni mchafu, lakini damu yake inasafisha kila dhambi, damu yake inaondoa kila uovu. Haijalishi wingi wa dhambi au ukubwa wa dhambi, yeyote anaenda kwa Mungu kwa unyenyekevu. Nguvu ya damu ya Yesu inatosha kukutakasa. Wamubaji wa wewe kenye kanuni, mmoja Farisayo,
mmoja mtoza ushuru. Farisayo akaiweka mikono yake juu akasema, Baba nakushukuru mara mbili, ufunga mara mbili kwa wiki, tena utoa zaka kamili, si kama huyu mtoza ushuru. Bali mtoza ushuru akainamisha kichwa chake chini, akapiga kifua chake, wala kusubutu kuinua mikono juu, wala kusubutu kuangalia mbingu, akalia akisema, ee Mungu nisamehe mimi mwenye dhambi. Yesu akasema, katika hao wawili huyu mtoza ushuru aliondoka akisamehewa dhambi zake, na Farisayo aliondoka na kiburi chake. Sikiliza, wakati anasema hayo, Yesu akasema Farisayo, watoza ushuru na makahaba watawatangulia katika ufalme wa mbinguni, wala sio wazani wala sio wafikiri. Yesu alikuja kwa ajili yao. Ukiona kuna mtu mwenye dhambi, badala ya kumkimbia, hesabu hiyo ni kazi ya wewe uliyeitwa. Anza kuhubiri, anza kushuhudia. Huyo mwenye dhambi ni kazi, ni ajira uliyopewa. Akiokoka utalipwa na Bwana. Petro akamwambia, Bwana, sisi tumeacha yote tunakutumikia, tutapata nini? Yesu akamjibu Simoni Petro anasema, yeyote aliacha kiwanja kwa ajili ya ufalme wa Mungu, yeyote aliacha nyumba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, yeye aliacha wazazi, yeye aliacha watoto kwa ajili ya dini, Simoni anawaambia hakika atalipwa mara mia duniani na kisha ufalme wa Mungu. Yeye aliacha yote kwa ajili ya Injili, akauza vitu vyake kwa ajili ya Injili, akatoa mali zake kwa ajili ya Injili, analipwa mara mia kwenye dunia hii, na baada ya malipo haya ana uzima wa milele. Ukitoa shamba lako leo liuzwe kwa ajili ya Injili, utapewa mengine. Ukitoa nyumba yako leo liuzwe kwa ajili ya Injili, utapewa mengine. Ukitoa gari yako leo liuzwe kwa ajili ya Injili, utapewa mengine. Hapa duniani pana mia, na baada ya hapo ni uzima wa milele. Wanaomtumikia Bwana watabarikiwa, wanaohubiri Injili watainuliwa, wanaopenda habari njema watatukuzwa, heri yao wapeleka habari ya mema. Miguu ile inayapili mitaani, inaenda sokoni, inaenda hospitalini kuhubiri habari ya Yesu, wamebarikiwa katika jina la Yesu. Hubiri Injili, waendee wenye dhambi, waendee wenye shida. Pointi yangu ya pili, mavuno yako tayari. Yesu akiwa pale akisema, mwanamke ameacha mtungi wa maji, ameenda mjini. Wanafunzi wamerudi, wanamwambia Rabi, yaani mwalimu, chakula hiki hapa, inuka ule. Yesu akasema, mimi chakula changu sio hichi. Wanafunzi wakajihoji, wakasema, ni mwanamke amemletea chakula. Nani amempa chakula? Mbona hali? Akasema, chakula changu mimi ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Akawageukia Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, tazameni mavuno. Hamsemi baada ya miezi minne mavuno yatakuwa tayari kuvunwa? Mimi nawaambia, mavuno yapo tayari, mavuno yapo tayari. Sikilizeni, mwanamke Msamaria alikuwa mdhambi sana, na labda wewe na mimi hatujafikia kiwango cha dhambi inayofanana na mwanamke. Alikana Yesu kwa dakika chache. Biblia haisemi kwa muda gani, lakini labda tufikiri kwamba alikuwa ni saa moja au dakika 40. Ndani ya muda huo mfupi, huyu mama alikuswa na roho, aliondoka akaingia mjini, si tu kwa tafsiri wanaume alikuwa anashirikiana nao. Biblia inasema aliuleta mji wote, maana yake alienda nyumba kwa nyumba. Hey, kuna mtu anaendea mbali zangu, twende mkamwone, yamkini ni Masia. Akamuka mama kakae baya baya, anaonyesha, acha mtoto twende ukasikie baba ameka kwenye bao, acha bao twende ukasikie baba ameka kunywa kahawa, acha kahawa twende ukasikie mama ameka kufanya mahesabu, acha mahesabu twende ukasikie. Mama alipita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, akawakulusa wote, akawaleta wote.
Kazi yake. Anataka kufanya kazi yake. Badala ya kwenda kwa
kwenye dhambi. Sema habari za Yesu. Kwa muda unapoteza, usiupoteze. Paulo anasema kazi zetu zitapimwa. Zitapimwa na kazi inayoteketea. Hiyo kazi imekufa. Siku moja utaulizwa. Siku moja nitaulizwa nilifanya nini katika uokovu. Na mimi nalawa na waambia wazi wazi na kweli yote, maana kwa hakika najua utaulizwa na Mungu. Usije ukasema mchungaji ya kumaanisha, usije ukasema mchungaji ya kuzungumza. Leo nasema na usikie, kazi ya kwanza ni kazi ya msingi, ni kuvuna roho, kuwaleta watu kwa Yesu. Ifanye hilo. Ifanye hiyo. Ifanye hiyo. Wanaomtaki Yesu ni wengi. Huko barabarani ni wengi. Huko mitaani ni wengi. Wanaomhitaji Yesu. Ukiwaendea watampokea. Watamwamini. Watamkubali. Wewe nenda waambie Yesu anaokoa. Yesu anasamehe. Wataitikia. Tena kwa machozi. Tena kwa machozi. Na unajua, Yesu alisema utalipwa mshahara. Hakuna kazi isiyo na malipo. Mungu atakulipa. Kama ambavyo mengi alikuwa ajili na kulipa. Kama ambavyo serikali yake ya Magufuli kwa ajili na kulipa. Mungu atakulipa. Mara 100 duniani. Na kisha uzima wa milele. Ni malipo ya maisha. Ninawasihi fanyeni kazi ya Mungu. Huu sio wakati wa kuikumbatia dunia tena. Mungu akupe macho. Soma alama za nyakati. Huu sio wakati wa kuikumbatia dunia tena, ndugu yangu. Dunia imeshashindwa. Isaya anasema dhambi imeangukia na haitasimama. Ni habari hivi njema unaisikia wewe leo. Ni habari hivi njema. Kani serikali na wanasiasa wanaweka mikakati ya usalama wa raia, ndivyo uharibifu unapoongezeka. Na ndivyo damu zinavyomwagika. Leo wanaua watu kwa mabomu, watu mpaka Dar es Salaam. Haujasikia kuongeka watu? Hujasikia kuongeka watu na mabomu? Chinja chinja wanaotayarisha kichwa na kiwiliwili wako Dar es Salaam. Wengi wamekamatwa Mbagala, wengi wamekamatwa hapo Kijitonyama, na hao labda ni sehemu ndogo tu. Wako wengi ambao wameazimia na wamekusudia kuipoteza nafsi yao. Hii ndiyo dunia tuliyo nayo. Wakinichinja ndio nimeshahubiri Injili, wakinilipua na bomu ndio nimeshahubiri Injili. Kwangu mimi kufanifaika kuishi ni Kristo. Lakini nikiishi, wataokoka, watasikia, wataamini. Tunatumia nguvu zote, tunatumia pesa, tunahubiri ili dunia yote isikie. Msaada wa mwisho na wa pekee ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilie Bwana Yesu. Ndio sababu siwezi kuelewa kanisa ambalo halikui. Sitaelewa mchungaji wa kanisa lake halikui. Kwa nini? Hali mazuri hapo tayari. Sitaelewa kiongozi wa idara. Idara yake iongezeke. Siwezi kuelewa wakati mavuno yapo tayari. Kama watu wapi kanisa, maana yake sisi tunashinda. Hatuishi maisha ya ushuhuda. Dhambi iko bado ndani yetu. Sio nuru sisi, hatuwezi kuangaza. Lakini tukiishi maisha ya Biblia, watu watakuja, maana watu wanamtaka Yesu. Wale wa Tanzania hawamhitaji, ndio wanamhitaji zaidi. Na wenye dhambi nyingi wakiokoka, wanampenda Mungu zaidi. Nenda kaumini. Nenda kashuhudie, mavuno yapo tayari. Ukitaka kuishi maisha ya raha na ya furaha na Mungu akufurahie, wahubiri watu, walete watu kwa Yesu. Mungu atatabasamu na atakufurahia, maana alisema sio mimi niliyochagua.
ni mimi niliowachagua ninyi, nimewaweka mwende kuzaa matunda. Na niombeni lolote nami nitawatendea. Ukishamletea watu Mungu anahusika na mambo yako. Ukishajitoa kikamilifu kwa Mungu, Mungu anajitoa kwa ajili yako. Natangaza wakati wa mavuno ni sasa. Ndio maana ninaamini mpaka kwenye vimeleo vyangu vya mwili kwamba tunaweza kuleta watu 300 katika siku mbili. Ninaamini pasipo shaka tunaweza kuleta watu zaidi ya 300 katika siku mbili. Na kama wewe huamini, haujui kulipo na hujui majina wala usomi alama za nyakati, lakini kama unasoma alama za nyakati, watu 100 ni wachache mno, watu 300 ni wachache katika siku mbili. Tunaweza, tunaweza. Kama mwanamke mmoja ambaye alikaa kwenye mafundisho hata ya wiki analeta mji mzima, ni mara ngapi wewe ulikaa kwenye mafundisho ya mwezi mzima? Ni mara ngapi wewe ulikaa kanisani miaka 7, miaka 10, miaka 20, miaka 20? Wewe unaweza kuleta Dar es Salaam yote kwa Yesu. Unaweza, ninaweza. Kama watu wawaje, mimi nina shida, wewe una shida, na ni vizuri tutambue tatizo, tugeuke leo tuwalete watu kwa Yesu. Amen. Naomba usimame. Jioji mwenyewe, jikague mwenyewe, umewaleta watu wangapi kwa Yesu? Huyu ambaye tunamsema kahaba, huyu tunamsema mwanamke mwenye tabia mbaya, kaleta watu wa mji mzima. Je, wewe ambaye una tabia nzuri umeleta wangapi? Umeleta wangapi? Ujue ya kwamba utaulizwa mbele za Mungu. Nataka niende kuomba na wewe. Jesus, funga macho yako. Wakati ni wakati muhimu sana kwako na kwangu. Na labda upo hapa hujapatana na Yesu, hajafanyika kuwa Bwana wa maisha yako, ungependa usiondoke hapa katika hali hiyo, maana wewe ni shahidi wa maisha yako kwamba huna uhusiano wa kweli na Mungu, na dunia haina tija tena wala haina msaada tena kwako. Umehangaika sana na sasa umepata jibu, kumbe jibu la maisha yako ni Yesu. Na sasa unasema, mchungaji, ningependa nipatane na huyu Yesu, Bwana wa maisha yangu, kabla sijaondoka hapa nataka niombe na wewe. Ndio mkono wako leo unasema na unahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pale ndipo inua mkono wako, nataka niombe na wewe. Inua tu kwa ujasiri, wala una sababu ya kuogopa. Thank you, Lord Jesus. Nataka nikuombee, wewe ni mtu maana sana. Nimekimbia mbio huko nilipokuwa, nilikuwa na kuwahi wewe. Sijui kama unasikia bado nilipokuwa, maana nilihubiri haraka haraka. Akili yangu yote kwa Magomeni, moyo wangu wote kwa Magomeni. Kwa ajili yako. Nataka nikuombee. Nikupatanishe na Mungu. Inua mkono wako juu ni uone. Na wote tufunike macho. Lakini yeye tu anasema anahitaji kupatana na Yesu. Ukiwa umeinua mkono wako juu, hapo jirani yako kuna watu watakusaidia. Wako watakatifu watakusaidia. Endelea kuinua mkono wako juu. Hapo jirani yako kuna mtu wa Mungu yuko na wewe. Sasa naomba wewe mtu wa Mungu akuelekeze kuja hapa nilipo mimi. Njoo tu uje hapa nilipo mimi. Kuna wengine wako nje ya jengo hili ambao wanaisikia sauti hii. Basi na mimi niwape nafasi. Kule mlipo mnaweza kaja kuungana na hawa. Naweza kaja kuungana na hawa. Kule mlipo.
mtu mimi niko hapa na Mungu ambaye amekuleta hapa anataka maisha yako yapatane na yeye. Mimi niko hapa kukusaidia kupatana na Mungu wako. Unaweza kuona kwa macho yako jinsi mavuno yalivyo mengi. Wewe mwenyewe unaweza kusikitisha mavuno yalivyo mengi. Hivi mtu anafanya kazi kuwaleta kwa Yesu, kwa nini Mungu asimbariki? Kwa nini Mungu asimbariki mtu anayekana naye? Kwa nini nisibarikiwe ikiwa nayafanya mapenzi ya Mungu?